Jasho langu riziki yangu. Mimi kwa majina ninaitwa John Adamba, na shughuli yangu hapa Bungoma ni kulima, kuuza mboga. Hii kazi yako ya usambazaji wa mboga hapa mjini Bungoma, labda ulianza lini na kama huwa inafaidisha familia yako kimapato? Kazi yangu hii ya kuuza, kupanda na kula mboga nimeifanya sasa, huu ni mwaka wa 27. Kipato changu pale, jasho langu napata pale, kazi ambayo imenisaidia. Katika usambazaji wako wa hizi mboga, tuseme kwamba huwa unasambaza mboga za kienyeji, changamoto ni zipi hapa mjini Bungoma? Ni wakati huu kama kuna kiangazi, itakuwa shida sana kupata hizo mboga kwa sababu ya kiangazi, au kupanda inakuwa ni shida. Huwa ikinyesha zaidi, pia huwa saa ingine inanyesha na mawe, pia maji ikuwe mengi, zile mboga huwa zinaharibika. Lazima kila kitu kiko na challenges yake, na baadhi ndio hiyo. Labda wakati huu wa kiangazi umepanda shamba kiasi gani cha mboga, na labda ni mboga aina gani? Naam, saa hii naweza kujivunia mboga ambazo zinaweza kuvumilia jua, kwa Kiluya tunaziita miro, kunde au sikobi, na hizo mboga kweli zinajaribu zaidi kuvumilia jua, na ndio zinajaribu kuzipanda au ndio ninauza wakati huu. Kuna vijana wengi ambao wameweza kuhitimu kimasomo, wana vyeti mbalimbali, ila hapa nchini kuna uhaba wa ajira. Wewe umejitoza kwenye usambazaji wa mboga kwa miaka 27. Unaweza kuwa na wito gani kwa vijana ambao wamefuzu katika taaluma mbalimbali? Kitu cha kwanza, wajitume. Kuna kazi nyingi zaidi ikiwa watajitolea. Kuna kazi nyingi, na ninavyosema kazi nyingi ni kama vile kupanda hizi mboga na kuuzia watu. Zile watasema hakuna kazi, ni wale wanakungojea aidha waandikwe na serikali na kadhalika. Naam, shukrani. Ndiyo hayo makala ya Jasho langu riziki yangu kutoka hapa mjini Bungoma. Mimi ni Wanji Sostin. Jasho langu riziki yangu.